Sio mimi naombea nyinyi wenye mnaenda maandamano, naombea Mungu. Wenye wanaenda maandamano, naombea Mungu walinde na walinde familia yenu. Na mrudi Mungu awalinde. Mungu awalinde. Maji ama GNC, GNZ. Nikakaa kwa kitu nikatega sikio. President akiongea. Akatuambia vizuri ule mtu ambaye ama ambayo mtu ule ambayo alipigwa lisasi nane ako na anapumua na anaongea na anakula. Anajua mahali yako. Anatuambia vizuri ako na anaongea na anakula na anakunywa. Na yani anajaribu kutuambia hata hizo nani ilikuwa kidogo. Kulingana mwenye alikuwa naongea, usiona mtu ameongea uongo, usiona mtu mwenye ameongea uongo zote hadi uongo zikaisha. Nikisema Ruto ni muongo, ni muongo, nasema ni kila wakati Ruto ni muongo. Na hiyo ni tabia yake. Anaulizwa swali, ajibu. Anaulizwa swali, ajibu. Anaepa hepa tu. Ajibu. Wakenya wanaumia. Na mwenye nasema mimi sio Gen Z. Kama wewe ndio ulinizaa, unajua miaka yangu. Wewe ndio ulinizaa, unajua miaka yangu. So venye nimesema mimi nilitaya na nitamuka asubuhi na mapema. Nikae kwa nyumba. Mimi sio mwaga Mrs. Bega. Nimesema nimeritaya. Juu hao Gen Z kuna ujuzi mingi kuniliko. Na wako kila mahali. Ukienda Kisumu, jinsi yako. Ukienda Mombasa, jinsi yako. Ukienda huko Eldoret, jinsi yako. Hapa Nairobi ndio wako wengi zaidi. Bana imefika, yani sasa hii Kenya imefika, yani watu wote wamechoka na maisha. Mtu analala akiangalia ler kwa Kiswahili naitwa aje? Ana nini? Analala akiangalia mwangaza. Yani dunia imefunguka, nitoke. Ajua atakula nini, ni bingu. Pinyoru. Ajua atakula nini, ajua atakunya nini. Yani bora hako Kenya. Ukitoka nchi yenye watu wanatafuta kazi ni Kenya. Unapata Kenya mtu anamuka saa nane usiku. Na anafanya huko Kangemi. Anatoka hapa miguu. Kenya, miguu. Saa zingine umetafuta kazi ukakosa. Umetoka hapa Kayole hadi Kangemi miguu ukakosa kazi, tena unarudi. Na watu wamesoma hapa bwana, ukitaka nchi yenye watu wamesoma ni Kenya. Na wana kazi. Hata sasa juzi nimeuliza mtoto wangu, atunataka kukua nini? Nataka kukua daktari. Nimwambia Kenya gani? Kenya gani? Ukifika 11 years mjengo direct. Akenya hata asome, hakuna kazi. Hakuna kazi. Bwana watu wamesoma, bwana Kenya watu wamesoma. Na ukiona wenye wanateseka zaidi Kenya ni watu wamesoma. Ukweli ya Mungu. Wenye wanateseka zaidi ni wenye wamesoma. Sijui wenye wajasoma ndio wachukua mnyota yenu. Na serikali ya UDA wenye wajasoma ndio uko serikali. Angalia wote. Niliona baka mwingine anatuzi nani? Anatuzi Boni ya Luale. Muda class 3, term 1, class 2. Hata unaweza mwambia, aya, si ulituzi ya Luale? Nataka utuzi ya Luale na kizungu kutoka asubuhi mpaka jioni. Hawezi. Anaongea mwenye kuna degree. Hata ana quarter ya degree. Hata quarter ana ya degree. So imefika wa Kenya venye nimesema, mimi kama moja ya kababa, miaka yangu ni mingi. Mimi sio GNC. Mimi nimefika menopause. Mimi naangalia tu. Na mkuwe raja zaidi. Na mkuwe gangari.
Bwana Kenya, watu wamechoka bwana. Watoto waende shule ni wajali. Sasa hiyo yani kitambo ukuwa na 10 bob. Ukinunua sukuma, sukuma ya 1 week. Sasa hiyo ukiona sukuma piece 3 ni 10 bob. Piece 3 ya sukuma, sukuma 3 piece ni 10 bob Kenya. Vitu zimepanda na wajali. Bwana unapata mbunge mwingine ana vote ana vote yes. Kama unajua wewe ni mbunge na ulivote yes, nyinyi wote mnaenda nyumbani. Hakuna kitu kingine. Na ndio muende mnasalimiwa. Kama mbunge yako alivote yes, msalimie. Mbunge yangu ni aje poa na uende. Usiende kupiga sasa ina sio wengine wanaomba msamaha gani mnaomba? Wakenya wanaumia. Na wabunge wana vote yes. Na juzi tume confirm majenzi yenye walingia parliament. Wenye wako na pesa ndio wako na masida keji kile kushinda kila mtu. Uko na pesa na uko na sida. Unapata si ulisikia walisema mchele haikuwa na sukari kwa nini? Haikuwa na sukari kwa nini? Mchele haikuwa na sukari kwa nini? Chumvi ama sukari? Nimesema na nitarudia. Mchele haikuwa na sukari wala chumvi. Mchele haikuwa na chumvi. Wako na ugonjwa kila mahali. Kama wewe unajua wewe ni mbunge. Ulivote. Kuna hata wengine walivote no. Na kuna kinasaidia na watu. Wacheni kudanganya watu. Unakuja kwa media ni unataka ati oh ati mimi naapenda nilivote no. Na kuna kazi unafanya hiyo ni bure. Kama wewe ni mbunge ulivote no. Na hakuna kitu unafanya hiyo ni kama kuvote yes. Ukweli yenye iko. Mchele haiko na nini? Mchele haiko na chumvi. Nikimalizia Mr. Speaker. Mimi jana kusema tu ukweli, mimi siangaliagi TV. Kitambo Raila Odinga aibiwe. Naona katunu kwa nyumba yangu. Lakini jana nilitega sikio. President anakuuliza maswali. Mtu anayapa tu vitu. Anatudanganya uongo zote zikaanza kwa mdomo yake. Hata jana amekachi sasa nitaenda kwa media. Nitadanganya aje. Sio uongo zote ameongea imeanza kwa mdomo yake. So mimi naombea nyinyi wenye mnaenda maandamano, naombea Mungu. Wenye wanaenda maandamano, naombea Mungu walinde na walinde familia yenu. Na mrudi Mungu awalinde. Mungu awalinde. Maji ama GNC, sijui ZZ. Bana sika. Nikimaliza Mr. Speaker. Wewe kuja hapo songa. Raila Mulodinga baba. Aguambo. Jacob. Sibuor. Kuaj. Aguambo. Kuacha ako kwa nini? Raila. Bwana baba usiongee. Ako kwa nini? Baba nyamaza. Kila mtu akufa kwa mlango yao. Napima hapa kimya. Oh, bwana mtu.